Nilipokuona mara ya kwanza, moyo ulitetemeka kama ndoto iliyo hai mbele yangu kasimama. Salim, nimekuita hapa, naomba unisikilize. Kwa sasa sio ombi tena, ni lazima ufanye hiki nitakachokuambia. Nakusikiliza. Nakupa namba. Huyu ni mganga wa kienyeji. Naomba uongee naye. Ikiwezekana uende kwa ajili ya kumsaidia Salim. Kikweli siwezi kulala kwa amani ikiwa mwenzangu kule mtaani anapitia changamoto kama zile. Hebu naomba uende. Naweza kupata msaada. Amina. Wewe unielewi tu. Mimi mzio siamini kabisa kupitia waganga wa kienyeji. Siamini kabisa. Kwani daktari ameumbwa na nani? Ameumbwa na Mungu. Na mganga ameumbwa na huyo Mungu. Na wote wameletwa kwa ajili ya kuwasaidia binadamu wenye shida. Kama muamini mganga wa kienyeji, basi naomba uniamini mimi. Please, naomba uende. Sawa. Naomba hiyo namba. Nafikisha nitaenda. Usiku nikilala, sura yako huja ndotoni. Asubuhi naamka na jina lako midomoni. Kila hatua ninayopiga, nawe nataka kuwa, maana penzi lako ni dawa ya moyo wangu. Kila nikikuangalia dunia husimama, mapigo ya moyo wangu huimba jina lako. Wewe ni mwanga wangu gizani. Nimekuja tena Azizi, lakini kuja kwangu hapa leo sitaki tugombane. Nimekuja kukuambia tu ile mimba yako imetoka. Kwa hiyo kwa sasa sina mimba na wewe tena. Sawa, nimekusikia. Unaweza kwenda. Azizi, hivi unajua nimepitia maumivu kiasi gani? Halafu unanijibu tu kirahisi tu. Nilitegemea kupata mtoto wangu, lakini kwa bahati mbaya mimba iliharibika na wewe ndio kisababishi. Nakwambia eti unanijibu tu mkato. Hivi una roho gani wewe mwanaume? Kwa hiyo wewe ulitegemea mimi nitaumia pamoja na unyanyasaji wote wa kijinsia uliofanya. Eti hata dunia ikibadilika, Davina, mimi siwezi kukupenda. Penda kwa moyo wote mpaka mwisho. Na sitakaa nikupende kamwe. Katika maisha yangu mimi ninampenda mwanamke mmoja tu. Naye ni Amina. Moyo wangu umefungwa, haujui kutoka. Nikikupenda siwezi kujizuia, maana wewe ni pumzi yangu, ndoto yangu. Sawa, wewe unampenda, lakini mwenzio hakupendi. Na ndio maana ameamua kuolewa. Kwenda bwana wewe. Nilipokuona mara ya kwanza, moyo ulitetemeka kama ndoto iliyo hai. Mbele yangu kasimama, tabasamu lako lilinigusa, ikafuta huzuni zote. Nimekuja na matatizo baba. Ndiyo kijana, nimekuja na matatizo. Matatizo gani kijana wangu? Kwa sababu mimi hapa huwa sipigi ramli. Nina mpenzi wangu amekuwa chizi na nilikuwa kwenye harakati za kutaka kumuoa, lakini ndio hivyo tena, amepata tatizo la akili ghafla, na akiniona huwa ananifukuza na kunipiga na vitu vya hatarishi, na uaga anaitaga mimi nazi. Sasa kijana, nimekuelewa. Sasa unataka nikusaidie lipi? Kwa sababu ninavyoona huyu mke wako kanuiziwa, au huyu mchumba wako kanuiziwa, awachukie wanaume.
na hususani hasa wewe. Na leo unanielewa? Kwa hiyo unanisaidiaje mganga? Kijana, cha kukusaidia mimi kuna machaguo mawili au matatu. Umeelewa? Lipi na lipi? Mimi niko tayari kwa lolote lile. Nasikia kijana? Chaguo la kwanza jepesi sana, ambao la huyu mtu alomloga mchumba wako, ni kumuua. Chaguo la pili ni kukupa dawa. Hiyo dawa inaitwa limbwata. Limbwata mvuto. Sawa? Afanye kukupenda zaidi. Na la tatu na la mwisho, basi tumgeuze punda awe napandwa. Lakini mganga, hata kama atanifuata, mimi naye tutaliona vipi? Salim, nisielewi. Wewe unataka nini sasa? Maana mimi sikuelewi hapa. Unataka vipi? Samahani mganga, mimi sihitaji kuua. Na mimi sihitaji kunifanya anipende, kwa sababu kilichomfanya awe chizi ni kukunipenda. Nimepata wazo mganga. Wazo gani? Tafadhali mtaalamu, naomba unisaidie hili. Naomba unifanye nimpende zaidi. Tena kiwezekana, naomba mimi niwe chizi kama yeye. Nataka kuishi naye kwa namna yoyote ile. Mkuraba. Una mashauri gani? Umekuja nyumbani kwetu Ukifika barazani kuna mgoma ucheze. Kila atakaye kushika macho yatembeze. Kijana, hilo linawezekana. Hilo linawezekana. Lakini usikurupuke. Hebu nenda kwanza kafikiri. Mimi niko tayari kuanza hivi sasa. Ni kwa vile tu ujui maumivu gani ninayopitia kwa jinsi ninavyompenda Salima. Niko tayari kwa lolote lile, hata mimi kufa ili ye Salima apone. Mimi niko tayari mganga. Lakini unajua mpaka kufikia hapa hakuna anayejua historia yetu. Labda nikupe historia yetu kwa ufupi tu, natumai utanielewa. Mzee wangu, nilikwambia nampenda Salma, basi jua nampenda kweli. Mimi na Salma tumetoka mbali sana. Nilipokuona mara ya kwanza, moyo ulitetemeka kama ndoto iliyo hai. Mbele yangu kasimama, tabasamu lako lilinigusa, likafuta huzuni zote. Nikajikuta nimezama kwenye bahari ya mapenzi. Kila nikikuangalia dunia husimama, mapigo ya moyo wangu huimba jina lako. Wewe ni mwanga wangu gizani, sababu ya kutabasamu kila siku.
Nimekuwa chizi wa mapenzi kwa ajili yako, moyo wangu umefungwa, haujui kutoka. Nikikupenda siwezi kujizuia, maana wewe ni pumzi yangu, ndoto yangu. Nimekuwa chizi wa mapenzi milele na daima, bila wewe maisha hayana maana. Achia kulangu. Acha kukulangu. Hapo mimi nimeona muda mrefu. Achia kulangu. Nakwambia achia. Achia. Nakwambia achia. Kwako ni mimi. Kulangu. Wewe. Achia kulangu. Umeona sasa vile mimi. Koje hivi. Machupa yangu naomba. Wewe ndo umechukua machupa yangu, mimi ndo ningoma na machupa yangu. Wewe unakota kutoa machupa yangu mabovu. Ndo machupa yangu. Nataka machupa yangu, nataka machupa yangu. Nataka kiloba changu. Wewe. Sikiliza kwanza. Hapa tayari sasa changanyika. Si unanielewa? Kwa hapa cha msingi, tukauze pamoja, tugawane pesa. Wewe! Endeni tukauze. Wewe unanijua mimi. Mimi nakujua wewe mpaka nikwambie. Yaani nikwamini tu kauze makopo yangu. Nimehangaika jua kali lote ile leo uniambia nenda tukauze. Sitaki. Basi wewe mtu gani usielewa? Mimi nisikilize basi kwanza. Nisikilize nikwambie. Hapa wewe utasema ya kwako na mimi nitasema ya kwangu. Sasa ili tuondoe huo utata, fanya hivi. Beba wewe. Twende tukauze. Afu tutagawana pesa. Kwa mimi ndo nibebe. Ndio. Siwezi sitaki. Wewe mke aina gani wewe? Mimi nabeba yote. Ndio beba yote na nakushikilia nyuma. Nilipokuona mara ya kwanza, moyo ulitetemeka kama ndoto iliyo hai. Mbele yangu kasimama, tabasamu lako lilinigusa, ikafuta huzuni zote, nikajikuta nimezama kwenye bahari ya mapenzi. Yakikuangalia dunia usimama, mapigo ya moyo wangu imba jina lako. Wewe ni mwanga wangu gizani, sababu ya kutabasamu kila siku. Nimekuwa chizi wa mapenzi kwa ajili yako, moyo wangu umefungwa, haujui kutoka. Nikikupenda siwezi kujizuia, maana wewe ni pumzi yangu, ndoto yangu. Leta msaidie kubeba. Hapana. Hapana tena. Mbona sio mzito? Alafu sisi kwetu ni mwiko kwa mwanamke abebe mzigo, alafu mwanamume awe anatembea. Hairuhusiwi kabisa. Kwa nini kabila gani? Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema kitu kimoja.
hairuhusiwi sisi wa Tanzania kuulizana makabila. Akawa anasema hivi, mnataka kuulizana makabila? Unataka kufanya matambiko? Usiku nikilala, sura yako huja ndotoni. Asubuhi naamka na jina lako midomoni. Kila hatua ninayopiga nawe nataka kuwa, maana penzi lako ni dawa ya moyo wangu. Kila nikikuangalia dunia husimama, mapigo ya moyo wangu huimba jina lako. Wewe ni mwanga wangu gizani, sababu ya kutabasamu kila siku. Nimekuwa chizi wa mapenzi kwa ajili yako. Moyo wangu umefungwa, haujui kutoka. Nikikupenda siwezi kujizuia.